Da wewe uanze na ni yapi labda uko nayo kusema alafu sasa mimi nitakaraga. Yes. Kusema kweli lazima tuheshimu the institution of the presidency. Na wale wote ambao wanatukana the presidency, those abusing the presidency left and right, whether you are a politician, Dick, Tom and Harry, you must respect the presidency. And the presidency is a conjoined twins of the president and the deputy president. Those two institutions must be respected by all Kenyans. If anybody, raia yoyote, Oscar Sudi, Raila Odinga, wakitukana the institution of the presidency, hatua kali lazima ichukuliwe kwao, ili uwe funzo kwao na wengine walio na tabia kama hiyo, ambayo iambatani na maadili ya jamii. Nataka pia kusema ya kwamba tunaisupport. Mimi ndio chairman ya Tanga Tanga. Na tuko tayari kusupport institution ya kufight corruption. Na lazima corruption tuanzie kwanza kwa ile pay bill number 672 ya kulipa walimu walio goma. Iyo pay bill number iko, everything iko kwa Safaricom, ifuatiliwe ijulikane iyo pesa ililipa mwalimu gani. Kama haikulipa, wale principals wa code wa NASA wachukuliwa hatua kali. Ile pay bill number pia ambao ni 991444 ya repeat election, na NASA ilisusia election baada tu kujua hiyo pesa ilipelekwa wapi na ni public fund, lazima pia hiyo ikuwe audited na DCI. Anzia watu kama hao ambao wako na pyramid scheme ya kukona wa Kenya. Wewe ulikona wa Kenya ya kwamba pay bill number 672 ya kulipa mishahara ya walimu walio goma, na ukachukua pesa ukaweka kwa mfuko. Hiyo ni pyramid scheme, DCI au ni wezi, shika hao, weka hao ndani. Wala ambao walisema tunaenda kurudia uchaguzi, pay bill number 991444, lipendi pesa, Wakenya wakatoa pesa kwa hiari, wakazushia uchaguzi, na hiyo pesa ijakuwa accounted for. Hiyo ni pyramid scheme. Pyramid scheme is not legal in Kenya. Hao wafuatuliwe hatua kali.